Yes, it's another coolest time. Sisi kama Vinei ni kawaida yetu kukuandalia wewe mambo mazuri kila wakati. Na katika mazuri hayo, bwana, leo tunakuletea ni jinsi gani unaweza kurudisha picha zilizofutika katika simu yako ama ulizifuta. Acha tu nikwambie kwamba simu za smartphone zinatunza data zako zote za picha ambazo ulishafuta kabla, haijalishi ni kipindi gani. Simu yako imetunza data zote na picha hizo zinaweza zikapatikana. Hivyo kama kuna picha mbaya ulipiga ukafuta, ukatumaini kwamba umeifuta kabisa, hapana, picha hiyo inaweza kupatikana tena. Na kama kuna picha uliifuta bahati mbaya, basi jua kwamba unaweza kuikuta iwapo tu haukurestore simu yako. Hivyo kama hujawahi restore simu tangu ununue, hebu imagine unaweza kupata picha zote tangu ununue hiyo simu yako. Yaani picha toka uanze kutumia simu ulizozifuta zote zimekuwa zikijitunza. Sisi ni Vinei TV. Najua huwezi ukaacha kusubscribe kwa mazuri haya tunayokuletea. Huwezi ukaacha kulike video, huwezi ukaacha kucomment chochote ulicho nacho. Sasa acha tukuoneshe maujanja. Sisi tunadili na mambo mengi. Subscribe katika channel yetu, hakika hautojutia. Hii ni Vinei TV. Mimi ni Adobe Panther. So let's continue and see how it gonna work. Tunaenda kurudisha picha zetu zilizofutika katika simu. Hatua ya kwanza kabisa ni kufungua application yako ya Play Store. But acha nikukumbushe, gusa alama ya subscribe. Hapo utakuwa unapata kila video zetu tutazotoa na utakuwa mwanachama wa Vinei TV. Baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Yes, hapa utakuwa unapata taarifa pindi tu tunapoachia video mpya. Asante kwa kufanya hivyo. Sasa unafungua Play Store yako, then utaenda kwenye kusearch. Utatafuta S File Explorer. Soon nitakuletea video jinsi ya kutumia hii S File Explorer, maana ina mambo mengi sana ya ajabu, na hii ndio File Explorer kubwa kuliko zote duniani. So sisi tulisha install hii kitu. Utachofanya baada ya kudownload, utaifungua hii S File Explorer. Ina mambo mengi sana. Kwa sambamba tu tutakuletea jinsi ya kutumia hii kitu katika mambo mengine zaidi, ili uwe mjanja na simu yako iwe kitaalamu zaidi. So baada ya hapo utagusa alama inayoonesha storage yako. Ninapozungumzia kurudisha picha, usije ukafikiria labda tunatoka about recycle bin. Hii sio recycle bin. Unarudisha picha ulizofuta. Utagusa setting. Hii itakusaidia wewe kwenda ku show the hidden file. Unaenda kuonesha mafaili yaliyojificha. Unaweka tick, then utarudi, then utagusa alama ya storage ili kuingia katika mafaili. Kama unavyoona mafaili haya yaliyofifia ndio ambayo yamejificha. Na mbinu moja ni kuambia kwamba faili likiwa na dot mwanzoni, hilo faili linafichwa. Hivyo hata kama ni nyimbo, ukiliname ukiweka dot mwanzoni umeificha. Utafungua DCIM. Huku zinakaaga sana picha za kamera. Utatafuta faili lililoandikwa thumbnails. Hili ni faili lililojificha ambalo huwezi ukalipata katika File Explorer yako ya kawaida mpaka hizi kama ES File Explorer. Ukifungua hapo utakuta picha zote ulizofuta. Picha zote ulizofuta. Hivyo utachagua, utaliname hili faili. Kama hapa tumeliname hili faili kwa jina la Android. Kama unavyoona picha zetu ndio hizi hapa zimerudi. Acha tu nikwambie tuna video nyingi sana nzuri kwa ajili yako. Tutakuletea soon. Acha kwanza unaweza kutazama hii. Hii ni bomba zaidi. Tayari tumeupload katika channel yetu kwa nyinyi wapenda picha. Hebu sikiliza kidogo advertise kisha ingia channel. Idonoe video imeandikwa picha zilizokutwa na vitu vya ajabu. Yetu ya kila siku, watu tunapenda sana kupiga picha. Huwa tukifanya survey tunapiga picha, tukitalii tunapiga picha, tukila bata tunapiga picha, tukifanya tukio tunapiga picha. Lakini leo tunakuletea picha zilizokutwa na vitu vya ajabu na kustaajabisha. Subscribe kisha twende sambamba. Haraka picha hii hutaona kama ina maajabu yoyote, na utasema labda haitishi kama ile ya samurai kwa yule mtoto.
Lakini hii ina maajabu zaidi, kwani mtoto aliyekaa upande wa kushoto ameshikwa na mkono usiojulikana, kwa sababu kwenye picha mikono yao yote hakuna aliyemshika mtoto aliyekaa mwishoni, na hata baba mkono wake huwezi ukafika mwishoni. Huu ni mkono wa mzimu wa mtoto aliyekuwa akiishi katika hii familia hapo kabla, na hii ilishtua wengi na hata familia. The unexpected passenger. Katika pitapita ya photographer mmoja akaona si vibaya kupiga picha gari moja iliyokuwa imetelekezwa hapo msituni ya zamani kidogo. Alipopiga alisema alikuwa peke yake, hakukuwa na mtu ndani na wala eneo la karibu, lakini picha hii ukiitazama kimakini utaona sura ya mtu aliyekaa siti ya mbele akitazama eneo la kamera. Picha hii ikajulikana kuwa ni mzimu, maana photographer ikiwa hakuona mtu na kwenye kamera imeonekana ni mtu aliyekaa siti ya mbele, huyu ni abiria asiyetarajiwa na inaonekana ni sura ya mwanamke. Asante kwa kutazama. Hii